Naam, Azimio moja kurindima kampeni zao katika kaunti za Tanzania Nzoia pamoja na Bungoma hii leo Ijumaa tarehe 22. Karibu, hii ni Sam TV, kituo chako nambari moja. Tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription. Siku zikiendelea kuyoyoma, muungano wa Azimio moja upo mbioni kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kuzuru kila kaunti ama kuweza kurudia mahala pale ambapo wanaona kuna kura nyingi ambazo wanaweza kuwarai na kuwasii wenyeji kuweza kuhabiri gari lao ifikapo Agosti. Leo muungano huo wa Azimio moja ukiongozwa na kinara wao Raila Odinga, msaidizi wake Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Peter Munya na viongozi wengineo, mpenzi mtazamaji, wapo kwenye kaunti hizi mbili kuweza kuomba wenyeji kuabiri gari lao mwezi ujao. Azimio moja wataanzia Tanzania Nzoia, ambapo wataandaa mkutano mkubwa kwenye uwanja wa Kenyatta Stadium na kuweza kuhutubia wenyeji ambao watakuwa wamekongamana mahala hapa. Alafu baadaye, mpenzi mtazamaji, watafululiza moja kwa moja mpaka kaunti ya Bungoma, ambapo wataandaa kampeni. Baada ya kuweza kukaribishwa na Wycliffe Wangamati, watazuru maeneo kama vile Naitiriri, Tongareng, Kimilili Town, kisha waweze kumalizia Poster Ground. Kumbuka kwamba hii ni Sam TV, kituo chako nambari moja, kinachohakikisha kwamba kinakupea updates sekunde baada ya sekunde nyingine, na kuomba usiweze kucheza mbali na rejea na taarifa zaidi, na kuomba uweze kupiga subscription. Langu jina nafahamika kama Edwin Onyancha. Juki dogo. Sawa sawa. Eh? Sasa nimesema hata wale wafanyikazi wa jua kali, wale watu wa boda boda, hata watu wa matatu tutawasaidia na loan pale ambaye interest ni chini kabisa, sio kama vile iko sasa. Sawa sawa. Tunaunga mkono. Kwa upande wa matibabu, tunaleta Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care itahakikisha kwamba vituo vya matibabu naletwa karibu na pale watu wanaishi, na inakuwa hapo ndani yake iko daktari.